Leke mahakamani ambapo mshukiwa mkuu wa shambulizi na dhuluma dhidi ya dereva wa kike hapa Nairobi amefikishwa mahakamani hii leo. Mahakama kuu imekubali ombi la polisi la kumzuilia Zacharia Nyaora Obadia kwa siku 10 zaidi kutoa nafasi za uchunguzi. Nyaora aliyefikishwa mbele ya hakimu mkuu RK Ondieki atazuiliwa akisubiri kukamatwa kwa washukiwa zaidi pamoja na ukaguzi wa simu yake. Nyaora alikamatwa hapo jana katika eneo la Isebania mpaka wa Kenya na Tanzania baada ya kutafutwa kwa zaidi ya wiki moja. All right, and then the suspect will be detained in court in police custody Gigiri. Is it Gigiri? Gigiri police station until the 24th of March. When the matter can be mentioned to find out whether the investigation